BMP TV Professional Update. Salamu za amani na upendo kwenu wote popote mlipo. Karibu sana kwenye BMP TV Online, jukwaa lako rasmi la kupata habari, mahojiano na taarifa zote muhimu kuhusu siasa, jamii na maisha kila siku hapa nyumbani na duniani kote. Leo tunakuletea matangazo maalum kutangaza kwa timu yetu makini ya BMP TV, tukikupa habari kwa uwazi bila upendeleo na kwa uhalisia wa kile kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ukanda wa Maziwa Makuu. Lakini kabla ya yote, kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe, like, comment na share video hii ili kuendelea kutupata kila siku na kutuunga mkono katika safari hii ya kuelimisha na kuhabarisha jamii. Ni mimi Bila Pengo Ulua nikikusalimu kwa sauti ya BMP TV Online, sauti ya ukweli, jicho la jamii. Karibu sana kwenye kipindi cha leo. Leo Jumatano Oktoba tarehe 22 mwaka wa 2025, majira saa 12 Afrika Mashariki. Tunakuletea taarifa kutoka Tanzania na nchi ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tuanze na muhtasari wa habari. Tanzania, makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche amekamatwa na jeshi la polisi leo asubuhi alipokuwa akiwasili katika mahakama ya wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. DRC, mgogoro wa urithi wa Vital Kamerhe wachukua sura mpya baada ya Emeboji kurejea rasmi bungeni na kujiweka tayari kuwania uspika wa bunge la taifa. Kunayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kile kinachojiri katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo na Tanzania kwa ujumla. Habari kamili. Tanzania, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa John Heche akamatwa na jeshi la polisi asubuhi ya leo Jumatano alipokuwa akiwasili katika mahakama ya wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwa eneo la tukio, askari waliokuwa wamejihami kwa magari na pikipiki za doria walimzuia Heche mara tu aliposhuka kwenye gari lake na kumchukua kuelekea kituo cha polisi ambacho bado hakijatajwa rasmi. Taarifa kutoka jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam zimethibitisha kukamatwa kwa kiongozi huyo wa upinzani, zikisema kuwa hatua hiyo ni sehemu ya uchunguzi unaoendelea kuhusiana na kauli alizozitoa katika mikutano ya hadhara ambazo polisi wanasema zinaweza kuhusiana na uchochezi au uvunjifu wa amani. Hata hivyo, viongozi wa Chadema kupitia kwa katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika wamelaani vikali hatua hiyo, wakisema kuwa ni mpango wa makusudi wa kutaka kuwanyamazisha viongozi wa upinzani. Mnyika amesema Heche alikuwa anatekeleza wajibu wake wa kisiasa kwa amani na kufuata sheria. Kukamatwa kwake ni ukiukwaji wa haki za kikatiba za kujieleza na kushiriki siasa. Wakili wake Tundu Lissu, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama hicho upande wa Tanzania bara, ameiomba mahakama kuingilia kati kuhakikisha kuwa Heche hapotezwi bila utaratibu wa kisheria na kwamba haki zake za msingi zizingatiwe. Kwa upande mwingine, jeshi la polisi limesema linafanya uchunguzi kwa kufuata sheria na halitavumiliwa mtu yeyote kuvunja taratibu za amani bila kujali cheo au nafasi yake katika jamii. Wakati huo, wafuasi wa Chadema waliokuwa wamekusanyika mahakamani leo wameripotiwa kutawanywa na askari wa kutuliza ghasia FFU ili kudhibiti msongamano wa vurugu zilizokuwa zinaanza kuzuka baada ya kukamatwa kwa Heche. Taarifa zaidi kuhusu sababu kamili ya kukamatwa kwake, kituo alichoshikiliwa na hatua zitakazofuata zinatarajiwa kutolewa na msemaji wa jeshi la polisi muda wote kuanzia sasa. Kwa sasa, mahakama imeahirisha kusikiliza kesi yake hadi tarehe nyingine itakayotangazwa, huku uongozi wa chama hicho ukisema utatoa tamko rasmi jioni ya leo. Ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online, hiyo ilikuwa ni taarifa kutoka Tanzania. Tujielekeze katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo.
Emeboji ajitosa rasmi katika kinyang'anyiro cha uspika wa bunge la taifa. Hali ya kisiasa ndani ya muungano wa Union Sacrée des Nations inaendelea kuchukua mwelekeo mpya kufuatia kurejea rasmi kwa Emeboji Sangara katika bunge la kitaifa. Boji ambaye alikuwa waziri wa viwanda katika serikali ya Suminwa amejiuzuru kutoka serikalini na sasa anajiandaa kuwania nafasi ya spika wa bunge la taifa kufuatia kumalizika kwa kipindi cha Vital Kamerhe. Kurejea kwake kunatazamwa kama mwanzo wa mchakato mpya wa kisiasa ndani ya muungano wa serikali, huku wadadisi wa mambo wakiona hatua hiyo kama njia ya kuendeleza ushawishi wa Kivu Kusini, ambako ndiko asili ya viongozi wakuu walipita katika nafasi hiyo. Hata hivyo, bado haijathibitishwa kama makubaliano kamili yamefikiwa ndani ya chama chake cha UNC na muungano wa Union Sacrée. Wafanyakazi wa bunge waandamana Kinshasa. Hali ya taharuki ilishuhudiwa jana katika majengo ya bunge la taifa baada ya wafanyakazi wa utawala kuandamana wakipinga mishahara midogo na ukosefu wa maslahi bora ya kazi. Maandamano hayo yalisababisha kusitishwa kwa baadhi ya shughuli za bunge kwa muda mfupi, huku walinzi wa usalama wakilazimika kuingilia kati kurejesha utulivu. Aliyekuwa waziri wa ndani Teophile Mbemba achiliwa huru. Aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani na kada wa chama cha PPRD Teophile Mbemba Fundu aliachiliwa huru jana baada ya mahojiano ya muda mfupi na maafisa wa usalama wa taifa. Vyanzo vya ndani ya usalama vimeeleza kuwa mahojiano hayo yalihusiana na uchunguzi unaoendelea kuhusu uhusiano wa baadhi ya wanasiasa wa upinzani na serikali za zamani ya Rais Joseph Kabila. Mbemba aliachiliwa lakini akiacha pasi yake ya kusafiria kwa ajili ya ufuatiliaji wa karibu wa safari zake. CNCA yasisitiza haja ya mazungumzo ya kitaifa jumuishi. Baraza la kitaifa la ufuatiliaji wa mkataba wa mchakato wa uchaguzi likiongozwa na mwenyekiti wake Joseph Oleng Hankoi limefanya kikao maalum jijini Kinshasa kujadili umuhimu wa kurejea katika mazungumzo ya kitaifa jumuishi. CNCA inasema licha makubaliano yaliyosainiwa mjini Doha kati ya serikali na kundi la M23, mapigano bado yanaendelea mashariki mwa nchi, hali inayohatarisha amani na uthabiti wa taifa. Mazungumzo ya amani kati ya DRC na Rwanda yaendelea huko Washington. Wajumbe kutoka serikali za Kinshasa na Kigali wanaendelea na mazungumzo ya siku mbili mjini Washington, Marekani, yakilenga kuimarisha utekelezaji wa mkataba wa amani uliosainiwa tarehe 27 Juni mwaka huu. Mazungumzo hayo yanajikita katika kujenga uaminifu mpya kati ya pande hizo mbili. Kufuatia kushindwa kwa kikao cha kwanza kilichofanyika mwezi Septemba, serikali ya Marekani inaendelea kutoa usaidizi wa kidiplomasia ili kuahirisha utekelezaji wa makubaliano hayo. Waziri wa haki za binadamu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Samuel Mbemba Kabuya, akiwa kwenye kikao cha 85 kwa Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu huko Banjul, Gambia, ametuhumu Rwanda kwa kuendeleza mauaji ya halaiki mashariki mwa nchi. Amesema ni wakati sasa Umoja wa Afrika na jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua madhubuti za kuzuia vitendo vya kikatili vinavyoendelea dhidi ya raia wa Kongo. FARDC zapinga taarifa za kuondoa wanajeshi wake. Jeshi la FARDC limekanusha taarifa zilizozagaa kwenye mitandao ya kijamii zikidai kwamba wanajeshi wake wanahama kuelekea Bujumbura. Kupitia taarifa rasmi, jeshi limesema hakuna askari hata mmoja aliondoka na kwamba operesheni zote mashariki mwa nchi zinaendelea kama kawaida katika maeneo ya Uvira, Fizi na Mwenga. Na hapo tunafikia tamati ya matangazo yetu ya leo. Asante kwa muda wako, kwa uaminifu wako na kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia BMP TV Online, sauti yako ya kweli kutoka pande zote za dunia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare habari zetu ili kila mmoja apate kusikia sauti ya jamii. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari mpya, kwa uchambuzi makini, kwa sauti inayogusa maisha ya kila siku. Ni mimi Bila Pengo Oluwa na kutakia amani, matumaini na nguvu ya kuendelea kupambana kwa mema.
Tukutane saa 12 alfajiri majira ya Afrika Mashariki. BMP TV Professional Update.